Na leo nitakwenda kuonyesha namna gani ambavyo uta withdraw matured investment, namaanisha zile investment ambazo tayari zimeshamaliza muda wake. Na as usual, investment ikisha kuwa matured, pesa inaingia kwenye balance kama tunavyoona hapo juu, kuna hiyo 100,000. Kwa hiyo cha kufanya as usual, una login kwenye akaunti yako. Ukisha login kwenye akaunti yako, unakwenda upande wa option pale, unaenda kuklik ile button ya kuleta zile option ambayo ipo juu kabisa pale upande wa kushoto hivi, ambapo kuna mistari mitatu juu kabisa kushoto. Kwa uta click pale, utakuja option, utaenda kwenye cash out. Umeona eh? Uta click cash out, then after there utaandika amount ambayo unahitaji ku withdraw. Nadhani mpaka hapo tunaelewana, na inabidi u withdraw kwanza alafu deposit invest tena. Umeona? Kwa hiyo utaandika labda hiyo pete ambayo ipo hapo ni 100,000 nadhani na 1,556, 100,000, 1,556 ndio pesa ambayo ipo hapo. Kwa hiyo ukishajaza amount hapo uta click to cash out. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo utaingia kwenye option, utaenda kwenye cash out, utajaza amount, uta click cash out. Umeona eh? Na kiwango cha chini cha ku withdraw ni 6,300. Kwa hiyo minimum investment, kwa sababu ni 21,000, hakuna pesa ambayo itakuwa matured ushindwe ku withdraw. Kwa minimum investment ni 21,000 na maximum ni 210,000. Na ukishafanya withdraw itakuletea ujumbe kwamba success, your payment has been processed successfully. Na ukisha withdraw hivyo, una uwezo wa kuangalia withdraw yako iko wapi na imelipwa au bado haijalipwa. Kwa hiyo utaingia kwenye option as usual, utaenda sehemu imeandikwa transaction. Ukiklik transaction zitakuja option tatu, utaenda kwenye sehemu imeandikwa withdraw logs. Ukiingia kwenye withdraw logs pale utaona pesa ambayo umeitoa. Ikiwa imeandikwa disbursed, maana yake umeshalipwa. Ikiwa imeandikwa processing, maana yake bado, kwa sababu tumetoa sasa hivi hajalipwa. Lakini within 1 hour unakuwa tayari umeshalipwa, ndani ya lisali moja unakuwa ushalipwa. Kwa nadhani mpaka hapo tumeelewana namna ya withdraw matured investment. Yep. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu, subscribe channel kwa ajili ya kupata information nyingine nyingi tu ambazo zinakuja. Kwa mambo mazuri mengi yanakuja yajayo, yanafurahisha. Asante kunisikiliza. Kwa yoyote ambaye atakuwa na tatizo, atakuwa na shida, usisite kunitafuta kupitia namba yangu ya WhatsApp, nitaiweka hapo kwenye description. Kwa hiyo nitaweka na linki pia kwa ambao bado hawajafanya registration. Kwa hiyo utanicheki kwa namba hiyo na kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo in case of anything, ni check it to WhatsApp moja kwa moja. Yeah.